jibu kwa imamu feki jibu kwa imamu feki sasa naomba bila kupoteza muda na kama uja, subscribe, uja share, like fanya hivyo. Sasa, asikiza usemi ayo ni maneno ya allah allah ndiye aliyesema sisi aya sasa sikilizawotegaza allah ndiye se, aliyesema sisi tukawatumia ama sisi tukatuma sasa neno sisi neno sisi kwa lugha usiende kwengine wacha zile tafsiri zenu za haraka haraka neno sisi ni la wingi ama ni la umoja hapo nafikiri msomaji kidogo unaweza ukanisaidia tuangalie vyenye imamfeki anageuza neno na kubadilisha maana allah subhana wataala alisema hivi e, tulipo watumia wawili wakawakanusha basi tukawazidishia nguvu kwa mwingine watatu wakasema sasa wanaosema ni wale wawili waliotumwa na allah subhana wataala wakasemaje hakika sisi tumetumwa kwenu hakika sisi tumetumwa kwenu so wanaosema haya maneno ni wale wawili waliotumwa na allah subhanah wataala imamfeki e, alikuwa anafikiria ati mwenye amesema sisi ni allah subhanahu wataala allah Subhana wa ta'ala alisema id arsalna ilayhi thnain tulipo wapelekea wajumbe wawili so allah alitumia tuli tulipowapelekea so ukiangalia inakaa kama inaonyesha nini uwingi sasa imamfeki anashangazwa na uwingi kama huu hakika ni kuwa hakuna utata wowote katika hilo kwani ni tabia ya utumizi wa lugha nyingi ikiwemo kiarabu kiingereza na hata kiswahili wingi huu katika lugha ya kiarabu unaitwa jamu wingi wa utukufu na ukubwa wingi umegawanyika sehemu mbili wingi kama wingi na wingi wa utukufu wingi unaotumika katika quran kwa allah aliyetukuka ni wingi huu wa utukufu na ukubwa katika lugha ya kiingereza inaitwa we mara nyingi wakubwa na watukufu kama raisi mfalme malkia waziri mkuu anapoandika barua au anapohutubia watu husema sisi ilhali makusudio ni yeye peke yake sasa hawa sisi ni kenanani na ilhali ni yeye pekee yake bila ya shaka ndiyo hayo hayo matumizi ya kutumia wingi wa utukufu e, yesu ya kwamba mungu ni moja na yeye ni mtume wa mungu katika yohana 17:3 na uzima wa milele ndio huu wa kujue wewe mungu wa pekee wa kweli na yesu kristo uliye mtuma na katika kitabu cha kumbukumbu la taurati wandiko linasema hivi sikia e, israeli bwana mungu wetu bwana ndiye moja So, kwa ufupi e, mungu wa bibilia ni moja katika andiko hili e, andiko linasema hivi kwa hiyo ujue leo hivi ukaweke moyoni mwako ya kwamba bwana ndiye mungu katika mbingu juu na katika nchi chini hapana mwingine kwa ufupi hili andiko linatuelezea e, ya kwamba mungu ni moja so tuangalie andiko lingine e, katika hili andiko mungu wa bibilia anasema hivi mungu akasema natumfanye mtu kwa mfano wetu na hapo mbeleni tulipitia maandiko yanayosema mungu ni moja kama mungu ni moja mbona mungu anasema hivi katika hili andiko la mwanzo na, natumfanye mtu kwa mfano wetu kama anasema tumfanye kwani yeye na nani walikuwa pamoja wakifanya mtu imamfeki kama yeye ni mwanaume apitie maandiko kama haya asiyafiche chini ya kitanda chake